Dur ya, uzar diyor musun? Ya yine. Sikuwa naona, nilikuwa naona marudurudu. Yaani nilikuwa naona dim dim. It was at this moment that he knew he fucked up. It was at this moment. Mungu ni wache sasa. Bariki wengine pia. Utaniua na baraka Mungu wangu. Utanivunja na baraka. Hey!
Tuwane lai sanyo. Yana kasra. Allah. Eh, uzur diye, uzur diye, uzur diye. Ya yine. It was at this moment that he knew he fucked up.